Asante sana, Mheshimiwa Machua. Our Deputy President, Your Excellency Rigathi Gachagua, the Governor of Kiambu, Kimani Wamatangi, the Senator of Kiambu, Members of Parliament, Members of County Assembly, the House of the Clergy, na ikaria guko Kiambu murega. Ngai ni mwega, hako ni wanyona njoera guko guo. Your Excellency, niseme mimi ni mufuasi wa Anglikana. Oh, kwa majina ni Maina Karobia. Mimi ni mfuasi wa Anglikana na tunashukuru sana kwa kukuja kwako. Your Excellency, mimi nimekuwa nikikuona kwa mstari wa kwanza kwa mambo ya kupigana na pombe. And Your Excellency, the Bishop of this diocese, the Most Reverend Charles Moturi, has been at the forefront to fight drug abuse in this county. Your Excellency, ukiangalia, the theme of last month was about the family unit. And together, yourself, together with the spouse, the second spouse, that is Her Excellency Dorcas Rigathi, you have been at the forefront to fight the drug abuse. We want to work with you as a county and also as leaders, and we want to commend you. Kitu ya pili, Your Excellency, mimi nimesikiza vitu ambazo ama masomo ambayo imesomwa leo na mchungaji. Na akasema kwamba ni vizuri kuheshimu viongozi ama the authority. Your Excellency, being the second in command, I want to grant you my followership and my respect as the second in command in our country. And Your Excellency, because you are the second in command and you are the father of this region, I want to really tell you that uendelee, hii sisi ni watu yako ya mkono hapa Mount Kenya. Endelea kutengeneza urafiki kwa hizo region zingine. Hapa kazi yetu utakuwa natutuma, tunafanya kitu ambayo unataka, kwa sababu tunajua safari ya kesho inapangwa leo. Kwa hayo mengi na machache, Your Excellency, sisi tutazidi kukuombea, tutazidi kutembea na wewe, na uri hari iguru ukigaya keki, nduru waika. Ithio tuwe goku tokegeria goku nyitirira, na yetu ni uko dhinabre na kututogoria, tuita region, na yetu ni uko dhinabre, ni uko dhinabre na kututogoria. Sana na Mungu wabariki. Na niye jokire wako ukomo uthe, kuruta, dinoka maudumaige, jokire kuruta. Asante ni sana.